Mama. Nice. I like that one. Tell them how to do it. Umeto action. Kuja kwa kama unakimbia kuja. Jaribu tu. Rudi tena nyuma. Hapo ni sawa Dendi. Kuja. Jaribu tu. Usicheke. Kuna mtu ana nyumba na kukuza kimbia. Action. Action. Usicheke kuja. Kupita kamera. Nice. That's enough. Kuja tembea sasa. Tembea. Ah, tembea tu. Ukitafuta kama enda hivyo, enda hivyo sasa. Tembea kabisa enda. Alafu rudi nyuma. Alafu upite hivi. Alafu upite hivi. Uende hivi. Sawa. Hata kama we unandanganya, mana moyo wangu lisha uteka. Una blush. Na amini na kupenda. Hata kama we unandanganya, tupa yo ndivi bana. Moyo wangu lisha uteka. Pendo ni nakiri na kupenda. Nice. Pendo hili vetu meni tiba. Da, na record fiti sana. Na record sana. Vili na record. Yo nigga, yeah, what's up man, yeah. I'm gonna shoot you in here, yeah nigga. Ah! Yeah, to na Dendi music yapa. Will be where my behind the scene video. Your clarity. What's up man, yani kwa pare na na busu yani. Either si yoko kama. Nyuma.